Radio ina hii nyasi ya. Katele suyo kutira nyole FM mana. Ah. Umana wifu? Mwana wifu? Kikala mwana wifu. Ni mwana? Yeto mwana, karibu. Ndala kula makana. Mwana, radio nyasi ya. Katele suyo kutira nyole FM mana. Kutila, kutila mwana indogo. Sindi yomra mu. Labde yomra mboli lako uwe. Sindi kala. Mkwanda da joko yushwa yukupi yowe simu. Ya yukupi yowe simu. Ja bemo ni ngana. Je ni le volo dimo ulutendo lakini simu hiyo ngore ya be network ya masi na bani amani sokola na bani na bani sana ba hapa na bani na bani sana bani sana ba hapa na bani shughuli cha hapa na hapa kwa hiyo meeting kandi na hiyo meeting ya mwanasi siasa ingoira Pabe, kuchia kabila kwa nani kura, aliyom mwe mwe mbia sinjie. Oh. So, isendi bodyguard uwe. Ah, kwa nyue kazi mwana. So, lasa nga vya kwa wana. Licho vla, licho vla. Eh, kwa wana. Nando hapa ula. Nando hapa ulele. Ya, kasi mbembo. Mba? Maishida ya mbembo wena. Jabe nendre, angana kandi, kanyasi ya. Ndi, haredi waka. Jenyele ngusie. Ne, senja anja mbo lia, nendo, Nende kasi ndi Nairobi, umuona mkambi undia langwa pastanganga. Nguruwa muri lako. Uwe muri la sana. Hei, umukambi uyu. Mkambi ya poe ya haenya mundua omlinda kwa mpata. Nende chingo. Mpata mbwena, mpata mbwena, mpata mbwena. Ani kasi ya uti ya chango. Umanye na asem, dadoko neshida na asakani. Hei. Abana manji babi ya kwa baluwae. Mwana manji, ya afi ya pose chindo pula ita. Mwana manji na baluwae. Na wabidi dachia kumdo misala na mbonda mwafu vile vindu wae nganga huyo zimula zangu na mundu mula ito na mundu mula hali asaira bandu asaira bandu po koka hali uroche bindu pana mpu ya kase je kole mpu ula nyenyele ucho kusile chelefcha chibidi ula nyaka nyole tikiti ya uche Nairobi Bahingin jualan ni nama nain boleh orang dalam sana mereka orang ini kau ini. Ada si dapat dua rupiah mana uwe bin. Bas nak rumah neti kiti macam apa nak nak saya dah. Yang saya ni orang ready no orang ambil takkan. Ready siapa boleh? Baru na meeting, dina meeting ini kan di, baru na wang, usah boleh. Si dah yo kau ni semua nak kau. Tasha ni ni orang ujian kau sila ready elfun bil. Sabu beti kiti. Tikiti ni ula kwanza tikiti ni 1500 alafu wale 2000 mranja kwesha kwa 200 hiyo iskare nene 300 onyene kongusa nairo chao ya kwesha una chief bakala onyene kongusa namba onyene ndio kukusela uje kongusa uje kabilo mungu mwenye ndakutiru rasi ndakutiru rasi ndakutiru ni kwanza ite kampuni sijama ndauli kwa ndio jirani vya korero kwa bondo ah ulakala ande bei bora hiyo bora uchia kulanganga Ndachunguzisana mjana kanji kambola aliyo mtu aliyo jirani woni yo chilamba ganga nganga uno mganga nganga uno mganga mganga tayo uno mkambi ah uno mganga leka kula mpo uno mkambi mwana la ndio ndio we werelo kuize nganga ni bokola bwo sipe ndakumba aliyo chilamba sana ni bundo kila bana ah zikolo kila kwa bundo kila bana uno mkambi bana ula mkambi ando mkambi ngongo mkenye osi anyole Anyole, ibundo kilawa na banji. Dae. Wanyaye isi nginga mpesa kwezi, hochie okumina kiti njote chosi pe. Hase, sinja kukazi. Mbile mbole uli, mbile kasa na kulanda endo mkongo, governor. Kulanda endi na unya kunjira. Sanya kuhire mpwena, sinja kunjira. Nya omkambi. Unya kunjira hivyo. Aha, unya kunjira. Anya kuhire mpwena mse. Sikuwa tae. Na kuhire mpwena mse. Wala hivyo nja kukupoya. Jakubu. Ah.